Yeah, a very good morning from wherever you are. This is Kifaru TV. Tuko hapa hivi Mombasa Old Town. Na mambo mingi inakuwa inafanyika. Tunakuwa tunaenda tukaongelea maji ya chumvi tenani. Ni huwa mtu nema babu mbili tulikwende. Sasa unajua mambo ya senadi ni mambo hatari hatari. Yeah. Mombasa kuna bonga na kelele mingi. But anyways, we are tuko site. Super director pia ni fan wa Arsenal. Anaitwa Nick. So mwende mfollow in the social platforms. Anaitwa Nick mwenyewe. Sasa Arsenal ni mbaya majamaa. Manyu walifanyiwa ile kitu na Brighton. Mazee, poleni sana. At least ligi imewakisha chini. Atimao tumechukua sijui nani. Sijui tumechukua Willy Paul. Sasa hizo ni nini? Willy Paul ni mchezaji. Wacha watu wa Manyu ndio tufanye maneno. Unajua dogo ni mmoja. Dogo ni mmoja. Ule boys ni mtaongo machapo. Huyo ndo ananishibishanga before niende game za Arsenal. Hata wa hii ni moja. Wewe unasemaje? Salamia watu uko kwa media. Salamia watu. Wewe ni nani? Una support team gani? Arsenal. Very good. Pia huyo ni fan wa Arsenal. Ukiona ule ni mtu wa security. Tuongeza hivi. Tuone mtu wa security. Huyo ni mtu wa security. Yes. Otherwise any issues. Arsenal ni captain kubwa. Wewe ni wa timu gani? Arsenal. Very good. Arsenal. Wao Manu yao wameweka na maisha. Ganas. Very good. Huyu ni wa Ganas. Angalia jezi. Very good. Sasa watu wa Manu mficha makamba because wanataka kujinyonga. Haki bane. Wakata miti. Kateni hizo miti zote atuone. Nilikuwa nasema kateni miti zote. Ganas wanaitwa the check sheet. Walijaribu wakapiga watu na bao 6. But anyways, ni mahali ya maisha. Sisi tukipata Chelsea wanaokota 7. Si ati ni huruma, hatujuangi huruma. Mtu kama tunajua Mikel Marino anasema bado hajaingia skodi, lakini akishaingia zile mapasi anakujanga miguu hivi, alafu boli inaenda hivi. Yaani mabao itakuwa noma. Mwingine na Arsenal ni wa nini? Wapea jezi. Yes. Make sure unakaa na mtu wa Manchester karibu, ndio asishikwe na depression. Unajua mambo ya depression imekuwa mingi. Walikuwa na kelele mingi, at least this month na this week tutakuwa na shuhuda nzuri. Yaani streets zimekuwa calm kwa sababu Brighton walifanya ile kitu. Nashukuru Brighton kwa kutuangamizia hao watu. Hello, I still see you again. This is Kifaru, big up super director hapo, ni pia ni fan wa Arsenal au sio? Wacha nimchukue video nimuone. Mumuone. Huyo ndo fan wa Arsenal. Ni super director. Na pia anafanya shughuli mingi, mnakuja mnamsupport. Nasema huko Mombasa Old Town, si ndio? Team kubwa. Sisi ndio hapo. Yeye ananga maneno mengi. Kabisa. Very good. Alafu ule ni mtu wa security. Arsenal. Very good. Yo. Very good. Till I see you again. Make sure umesubscribe, like, share and comment. Hallelujah. Amen.